anayejulikana kuwa jina Buzeki amewaahidi wakazi wa kaunti hiyo kufufua sekta ya maziwa iwapo watamchagua kuwa gavana wao mnamo Agosti 9. Akizungumza na wakazi wa eneo hilo ama wakazi wa eneo bunge la Kapseret, Buzeki amesisitiza kuwa kuna haja ya kurekebisha sekta hiyo ya maziwa ili kuboresha maisha ya wakulima. Na hiyo maziwa, watoto wa ECD wote ya Uasin Gishu watakunywa maziwa ya Uasin Gishu. Na ukipeleka maziwa yako utakuwa na kadi yako ya maziwa, unaenda kwa kula, unamwaga maziwa, inaekwa kwa kadi yako. Na hiyo kadi yako itakuwa na rekodi yako ya maziwa. Ukienda kwa cooperative society ile tutakutanisha na kula ya maziwa, mahali tunaweka chakula ya ngombe, dip, chumvi. Ukifika hapo unaangalia tu leo ni tarehe 20 nimepeleka maziwa lita ngapi? 200. Ya pesa ngapi? 1800. Unafanya kadi hivi. Wanasema uko na maziwa lita 1200. Unataka nini? Nataka chumvi ndogo, chakula ya ngombe na triatics. Unafanya kadi hivi, unachukua vitu kwa store, unajiendea, itapunguzwa kwa mapato yako ya maziwa, ile nyingine utakutana naye kwa account. Tayo letaye kwa factory. Na hii maneno ya kusema siku hizi unaandika vijana ati wale wako na makaratasi peke yake. Wale hawana, hawana kwa sababu ya shida ambazo hawangependa. Walikosa karo, wengine walikuwa na shida. Sasa kuna wale vijana tunasemanga cheba tare tare yote. Na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandugo ameongea.